Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Siku ya leo nikasema watu wengi wanakuwa hawafanikiwi. Watu wengi wanakuwa hawafanikiwi. Na namna gani sasa unaweza kufanikiwa wewe kama ukifata mambo haya ninayokuelekeza? Watu wengi wanakuwa hawafanikiwi, au watu wengi wanaweza wakazungumza kwamba umerogwa. Unaweza ukajikuta kama umerogwa au ukahisi umerogwa, kwa sababu utajikuta ni mtu ambaye hufanikiwi katika maisha yako, hufanikiwi katika biashara zako, hufanikiwi, kila kitu chako unachokipanga kinakuwa hakiendi, ukahisi kama umerogwa. Wakati mwingine unakuwa haujarogwa, ila wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji, tunasema unakuwa umejiroga wewe mwenyewe. Kwa nini nazungumzia watu wengi? Mpenzi mtazamaji, unaweza ukajikuta kuna baadhi ya ndoto unaziota, zinakuja zinakupa taarifa, wenda unakuwa uelewi au unaelewa, ila unakuwa unapuuza. Kwa nini nazungumza hivyo? Watu wengi unajikuta huwezi kufanikiwa kwa sababu, mpenzi mtazamaji, umekuwa ni mwenye kujisahau, umesahau asili ya jadi ya kwenu, au tunasema umesahau mizimu ya kwenu. Tunapozungumzia kwamba umesahau mizimu ya kwenu, namna gani nazungumza? Kuna watu wengi wanakuwa hawaendi kule nyumbani kwao mara kwa mara, au huendi kufanya matambiko, au huendi kuzuru katika yale makaburi ambao baba yako, mama yako, bibi yako, babu yako alilala pale au alizikwa pale. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unakuwa huwezi kwenda ile sehemu kwenda kuchukua baraka. Unapokwenda katika ile sehemu ya asili na jadi, au unapokwenda katika ile sehemu ambao wazazi wako wako pale, utambue nafsi zao zinakuona umekwenda kuwatembelea, inamaanisha unakuwa unawakumbuka. Kwa hiyo unapokwenda pale wale, kwa sababu wewe unakuwa huwezi kuona, kwa sababu tayari zile ni nafsi na wewe hauko kwenye nafsi, uko kwenye mwili, kwa hiyo unakuwa huwezi kuona. Kwa hiyo moja kwa moja unapokwenda sehemu ya namna hiyo, mpenzi mtazamaji, unakwenda kuchukua baraka. Wanakubariki pasipo wewe mwenyewe kuona. Wanakubariki, wanakuwekea mikono, na pia wanakuombea baraka, ndio maana utakuta mambo yako yanafunguka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usipokwenda katika ile asili ya jadi. Kwa nini nazungumza kwamba kuzungumza kwamba inakuwa ni mizimu, au inakuwa ni kuna nguvu katika ile sehemu ambao mababu zetu au mababu zako au wazazi wako waliokuleta duniani wanakuwa wamepumzishwa pale, nafsi zao huwa zinatembea maeneo yale. Kwa hiyo unapokwenda pale, basi beba japo sadaka kidogo, beba sadaka kidogo, beba mchere kidogo, beba unga kidogo, beba maji kidogo, beba zawadi yoyote, nenda pale, kisha zungumza maneno yafuatayo. Unaweza ukazungumza kwamba mimi nimekuja, wazazi wangu, baba yangu, mama yangu, nimekuja hapa sehemu ambayo umepumzika, nimekuja kukutembelea na kukuona, naomba uweze kupokea, mimi mwanao tayari nimeshaleta uzao. Utataja wale watoto wako ambao umezaa, nimeleta wazao kaza wa kaza. Kwa hiyo nikasema ni vyema nije nikupe taarifa, lakini mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, nimekuja kuchukua baraka na neema, mafanikio katika sehemu hii. Naomba uniongoze, naomba unibariki na uniongoze katika njia zangu 1, 2, 3. Basi huku nako kwenda utambue mimi kijana wako, mimi mtoto wako, mimi binti yako, nimekuja hapa, nimekuja kukutembelea. Basi mama yangu nakupenda, mwambie maneno mazuri kwamba nakupenda na kukumbuka na kusamini, na mimi nakuombea dua pia. Kama unaweza kufanya dua pale, basi ukamfanyia dua. Basi unapopendelea kufanya hivyo, fanya hivyo at least kwa mwaka mara 2, at least kwa mwaka mara 1. Nenda kazuru, nenda katembelee, na ukifika pale zungumza maneno mazuri, zungumza maneno ya faraja. Basi nafsi yake inakuwa inafarijika, yeye anakuwa anafurahi kwamba kumbe nimeacha kizazi kilicho chema na kinanikumbuka. Kwa hiyo na yeye pia atakuombea, kwa sababu ile ni nafsi, itakuwa inakuombea, inaweza kukubariki, kuhakikisha kila kitu chako
kinakwenda vizuri. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Unapofanya hivyo mpenzi mtazamaji, lakini wakati mwingine jitahidi kufanya dua, kuwakaribisha katika milango yako. Unapofanya dua kuwachomea ubani, basi moja kwa moja utajikuta mambo yako yanafanikiwa. Utajikuta hata unafanya riziki kidogo, unafanya kazi kidogo, basi kipato kinaingia kwa wingi. Unafanya biashara kidogo, wateja wako wanajaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya asili ya wale wazee wako wanakubariki na kukufungulia na kukuhakikishia, wanakufanyia maombi na wao, wewe mambo yako yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa nini nimesema watu wengi wanakuwa hawafanikiwi, wanakwama, wanaharibikiwa? Kwa sababu moja kwa moja wewe mwenyewe unakuwa si mwenye kukumbuka kile kizazi chako. Unakuwa ni mwenye kupuuzia. Toka wazazi wako wamefariki, wana miaka 2, miaka 3, hata 5, kuna watu hawajawahi kwenda hata kuzuru sehemu waliolala wazazi wao. Watu wanakaa miaka 10, 20, hawajui babu yake alipumzika wapi. Kule aliko anajiona yuko mpweke, na anaona aliyepotoka duniani hakuacha kizazi kilichochema. Kwa hiyo kule alikokuwa anakuwa anasononeka, anakuwa hakai vizuri, anakuwa anakiraani kizazi chake alichokiacha duniani. Na ndiyo maana watu wengi wanakuta wanaharibikiwa, unakuta kizazi chako kinaharibika, unakuta uzao wako unaharibika, unabaki kusema zile nafsi ni ushirikina, lakini kumbe kuna baraka ndani yake, si ushirikina. Kwa sababu hawa ambao wamelala, nafsi zao ndio tunaita mizimu, na ndio waliosababisha kizazi chetu cha leo tuko tunaishi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, fanya hivyo, usijisahau. Kumbuka asili ya jadi wa kwenu, kumbuka wazazi wako waliolala, kumbuka babu zako waliolala, basi mambo yako yatakwenda vizuri. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, na wapenda sana. Asanteni sana.